بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. تكيو بارو تنندلينا الإيمان بالرسل ambapo huo ni msingi wa nne, kuamini mitume wa Allah azza wa jalla. Leo ni chini ya anwani ndogo inayosema dhikru khasaisir rasul Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ijmalan, kutaja baadhi ya sifa maalum alizokuwa nazo mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kwa ufupi, kwa kuwa sifa zake ni nyingi alizohusishwa nazo, na sifa hizi zinazotajwa hakuwa nazo yoyote katika mitume waliomtangulia. Na khasais za bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam zimegawanyika sehemu mbili kuu. Sehemu ya kwanza ni zile sifa maalum ambazo Allah kamuhusisha nazo mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na hizo sifa hawakuwa nazo mitume waliotangulia. Na aina ya pili ni sifa ambazo kahusishwa nazo bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam katika umma wake, kwa maana umma wake hawakupewa vitu hivyo lakini yeye kapewa. Nitaje mifano miwili kwa haraka haraka kabla hatujaingia kwenye mada ili tuelewane vizuri. Mfano wa kwanza, yani khasais, sifa alizohusishwa nazo bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam na hawajapewa mitume wengine, kana vile kuhalalishiwa ngawira. Kuhalalishiwa ngawira, walio tutangulia wanasema ahlul ilmi walikuwa ni moja kati ya makundi mawili. Kundi la kwanza walikuwa wanaingia katika vita na wanakusanya ngawira, lakini hawaruhusiwi kuzitumia, bali kinachotokea zinakuja kuchomwa na moto, unakuja moto unazichoma na inakuwa ndio imeisha. Kundi la pili ni wale ambao hata vita wao hawajaruhusiwa kupigana, kwa hiyo tafsiri yake ngawira pia watakuwa hawana. Lakini umma wa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika vitu alivyopewa mtume wetu amehalalishiwa ngawira, na uhalali huo haukuwepo kwa wale waliomtangulia katika mitume. Kwa hiyo hii ni mfano wa sifa ambazo mtume kahusishwa nazo na mitume waliotangulia hawajapewa sifa hizo. Ukija sifa zinazomtofautisha na umma wake, mathalan ukija katika masala ya kuoa, yeye anaruhusiwa kuoa zaidi ya wake wanne, lakini umma wake hawaruhusiwi kuoa zaidi ya wanne kwa wakati mmoja. Kwa hiyo sifa hii inamtofautisha yeye na umma wake, lakini kwenye sifa hii ukimlinganisha na mitume waliotangulia hakuna tofauti, kwa sababu kuna mitume walioa zaidi ya idadi alioa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kwa hiyo shahid, leo tunataja khasaisur rasuli Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, sifa alizohusishwa nazo mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwa mukhtasar. Kwa kuwa tumeeleza sifa hizi ni nyingi, na baadhi ya wanachuoni wametunga vitabu fi dhikri khasaisin nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wakastaja kwa idadi tofauti tofauti, wako ambao wanifika 60, wengine wanifika yani zaidi ya 100, wengine wanifika mpaka 1000. Lakini hapa shekhe atataja kama mfano tu baadhi ya sifa hizo. Qala lirrasuli Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam khasais ikhtassa biha an ghayrihi min al-anbiya. Bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ana sifa alizohusishwa nazo hawakuwa nazo mitume wengine, wa khasais ikhtassa biha an ummatihi, na nazo sifa alizohusishwa nazo hazipo kwa umma wake. Kwa hiyo hapa tunapata vile vigawanyo viwili, khasais ikhtassa biha duna ghayrihi min al-anbiya, wa khasais ikhtassa biha an ummatihi. Sifa ya kwanza katika zile ambazo shekhe amekusudia kuzitaja, annahu khatamun nabiyin,
ni kwamba mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ndio hatamu wa mitume, ndio wa mwisho wa mitume. Qala ta'ala, Allah anasema, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, hakuwa Muhammad baba wa yoyote kati yenu, walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin, lakini yeye sifa yake ni mjumbe wa Allah na ni wa mwisho wa mitume. Kwa hiyo aya hii imeweka wazi kwamba mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ndio akhirul anbiya wal mursalin. Wa qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ana khatamun nabiyyin la nabiyya ba'di, mimi ndio hatamu wa mitume, ndio wa mwisho wa mitume, hakuna nabii baada yangu, ai hakuna nabii atakayetumilizwa upya kwa wahi mpya, huyo hayupo. La nabiyya ba'di, hakuna nabii mpya baada yangu. Na tafsiri hii ni kwa ajili ya kuweka ufahamu sawa kwa ujio wa Nabiiullah Isa alayhi wa ala nabiyina afdalus salati wa tammi taslim. Tunatambua kwamba Nabiiullah Isa atateremshwa na Allah azza wa jalla akhiru zaman, na yeye atakuwa ni alama katika alama kubwa za kiyama, na yeye ni nabii, na kuteremshwa huku ni baada ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Lakini unabii wa Nabiiullah Isa ulitangulia unabii wa mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kwa hiyo hakuna nabii mpya atakayetumilizwa aje na sheria mpya, hayupo. Wa mwisho ni bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kwa hiyo hata Nabiiullah Isa akiteremka sio mpya, ni muendelezo wa kile ambacho alikianzisha, na ndio maana sheria atakayokuwa anaitumia ni alkitabu was sunna, ni Qur'an na hadithi za bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, na wala hatoitumia injili. Kwa kuwa baada ya sheria ya mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kuteremshwa, sheria zote za mbinguni zilizoitangulia sheria hii zinakuwa batili, kwa maana zinamezwa na sheria ya mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Na imekuja katika hadithi kwamba alayhi salatu wasalam amesema, mfano wangu na mitume walionitangulia, kamathali rajulin bana baita illa mawdi'a labina, mfano wangu na mitume walionitangulia ni mfano wa mtu amejenga nyumba, imekaa vizuri, inapendeza, isipokuwa sehemu ya tofali. Kuna sehemu moja ya tofali moja tu hajaliweka lile tofali, na wala sio dirishani, ni sehemu ambayo ilitakiwa iwekwe tofali. Kwa hiyo anasema baada ya nyumba kukamilika na mapungufu hayo tu ya tofali moja, mashallah imepigwa rangi kila kitu kama ni tiles, watu wakawa wanaikagua ile nyumba, mashallah nyumba nzuri, lakini uzuri wake ungekamilika kama ile jiwe moja lengeekwa hapa. Kwa hiyo mtume anasema mimi ndio hilo jiwe. Na mfano huu ni kwamba hii nyumba ni listi ya mitume, ni orodha ya mitume, ni jengo ambalo amelipigia mfano wa mitume. Kwa hiyo yeye ndio mtume wa mwisho ambaye anakamilisha lile jengo na ile orodha, hakuna mtume mwingine baada yake yeye. Haya pia yanatusaidia kutambua ubatili wa kila ambaye atakuja na madai ya utume baada ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iwe ni zama zake au baada ya yeye kuondoka duniani. Na wapo waliokuja na madai ya utume wakati wa mtume Muhammad alayhi salatu wasallam akiwa yuko hai, wako waliokuja na madai hayo kwamba na wao ni mitume. Lakini kwa misingi hii ikatambulika tangu zama hizo kwamba haya madai ni batili, na wako waliokuja na madai baada yake yeye, na wapo waliokuja na hayo madai wakati huu tuliopo sisi, na wataendelea kuwepo ila antakuma asaa, mpaka kiyama kitakapo simama. Lakini hawa hawatuyumbishi kwa sababu tayari tuna misingi kwamba bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ndio mtume wa mwisho. Kwa hiyo yeyote atakayekuja na madai ya utume, aje na miujiza atakayokuja nayo, wala hatupati tabu sisi. Yaani aje na maajabu atakayokuja nayo, apae, sijui afanyeje, afanyeje, tunamwambia bwana mtume amesema ana khatamun nabiyina la nabiyya ba'di, kwa hiyo katafuti wa kuwadanganya sio sisi. Hii ni sifa aliyohusishwa nayo mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Sisi kweli ni wa mwisho. Mara nyingine huu mwisho mwisho inawezekana
mtu akauelewa vibaya kwamba sasa kuwa wa mwisho ndio kuna dili gani, mpaka iwe kwamba hizi ni sifa maalum kapewa mtume. Kuwa wa mwisho mara nyingine ina mazuri yake. Angalia tu kwa mfano hata katika familia, mtoto wa mwisho anavyodeka lishakuwa kubwa lakini bado lapakatwa, sababu tu laitwa kitinda mimba. Kwa sisi ni umme wa mwisho na tuna mambo mingi mazuri zuri tumepewa. Miongoni mwa hayo sisi ndio wa kwanza kuhesabiwa yaum al-qiyama. Hao wote waliotutangulia watasubiri sisi kwanza. Na mtume wetu ndio star yaum al-qiyama. Bwana mtume anasema sisi kweli ni wa mwisho kuumbwa lakini ndio wa kwanza yaum al-qiyama. Na huu mwisho wetu mashallah umekuwa ni mwisho wa watunu Sababu umri wetu kweli sisi kwa sababu ni wa mwisho umri wetu pia mfupi, lakini thawabu za amali zetu ni nono. Na kuna hadithi ambayo wanachuoni wameibatilisha, eti Nabiyullah Musa na yeye alitamani kuwa katika umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hadithi hii ni ya kutengeneza, ni hadithi ambayo haina usahihi. Kwa hiyo pamoja na fadhila za umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na ubora wake na daraja za umma huu na khairi zilizopo katika umma huu, lakini ile hadithi ya kutengeneza eti Nabiyullah Musa kwa khairi hizi alizoonyeshwa na Allah azza wa jalla alitamani na yeye kuwa katika umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wanasema wanachuoni hadithi hii ni hadithi batili, tena ubatili wake wanasema ni hadithun mawdu'. Hadith mawdu' maana yake ni hadithi ya kutengeneza. Nitasoma tu kidogo sehemu katika hii hadithi alafu kulikobaki mtamalizia wenyewe baadaye. Matamshi yake inasema indama dhahaba sayyiduna Musa liliqa'i rabbih, zamaizo Musa alipokwenda kukutana na Mola wake. Qala Musa alisema ya rabbi inni ajidu fil alwahi umma hiya khairu ummatin ukhrijat linnas yamuruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar rabbi ij'alhum ummati. قال رب العزة تلك أمة أحمد. قال موسى رب إني أجد في الألواح أمة هم الآخرون في الخلق السابقون في دخول الجنة رب اجعلهم أمتي. قال رب العزة تلك أمة أحمد. قال موسى رب إني أجد في الألواح أمة أنا جيلهم في صدورهم يقرؤونها وكان من قبلهم يقرؤون كتابهم نظرا حتى إذا رفعوها لم يحفظوا شيئا ولم يعرفوه وإن الله أعطاهم من الحفظ شيئا لم يعطه أحدا من الأمم قال ربي اجعلهم أمتي قال رب العزة تلك أمة أحمد. إن يندلي خبر زيته لكن حديثي كما تلوسيما يعني حديثي موضوع يعني نذيف وانبايو إمي بتليزة كتكو ذيف يكتونغا سيفا يبيلي تندي ركاركا تسي tawanyike sana kwenye mazungumzo. Al-maqamu al-mahmud, kisimamo chenye kuhimidiwa na kusifiwa. Bwana mtume katika sifa alizohusishwa nazo, yeye ni sahibu al-maqam al-mahmud, ndio mwenye kisimamo cha kuhimidiwa na kusifiwa. Kisimamo gani hicho? Wa huwa shafa'atu al-uzma, ni kile kisimamo cha shafa'a kubwa. Yani bwana mtume yeye ndiye atakayeomba ile shafa'a inayoitwa ash-shafa'atu al-uzma, baada ya kuwa watu wanasubiri kuhisabiwa, wanatafuta wa kwenda kumuomba Allah ili hiyo hisabu ianze. Maki kisimamo chenyewe ni mateso, watapita kwa nabii mmoja baada ya mwingine katika ulul azmi min ar-rusul, na wote watatoa nyudhuru zao, lakini wanapofika kwa Nabiyullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam atasema ana laha. Kwa ndiye ambaye atasimamia hiyo ash-shafa'a, hayo maombi. Kama fi qawlihi ta'ala asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, kwa hakika Allah atakufufua ukiwa kwenye kisimamo chenye kuhimidiwa. Wa asa fi al-Qur'an wajib. Hizi asa ukizungumza katika maneno ya kawaida ni litaraji, yani kuna matarajio. Asa huenda,
So inaweza kutokea na inaweza isitokee katika matumizi ya binadamu lakini Allah anaposema asa wajiban lazima itatokea kwa Allah hakuna kubahatisha wala hakuna kusikilizia wa kama fi hadithi shafaati tawil almuttafaq ala sihhatihi na kama ilivyokuja simulizi ya hili tukio kwenye hadithi inayojulikana kuwa ni hadithi ya shafa'a na ni hadithi ndefu ambayo wanachuoni wanayafikiana juu ya usahihi wake أن الله يجمع الأولين والآخرين في صعيد واحد na katika yale aliyokuja kwenye hadithi hiyo ni kwamba Allah azza wa jalla atawakusanya viumbe wa mwanzo na wa mwisho kwenye ardhi moja saidi yani ardhi فيقول بعض الناس او وجه الارض فيقول بعض الناس لبعض watu watakuwa wanaambiana wao kwa wao ala tarawna ila ma antum fihi jamani hamuoni hali tete mlionayo ألا ترون إلى ما قد بلغكم هموني هتوهم ليفكيا واتوا نتوكوا نمجاشو ألا تنظرون من يشفع لكم إلى ربكم كونيني مستزامي مستفوت يولي أنباي أتتوهم بيك ومولا تفنيه حساب فيأتون آدم ثم نوحا ثم موسى ثم عيسى كي واتوا تكوين لكوا آدم كي شوائن لكوا نوح كي شوائن لكوا موسى kisha kwa Isa wangapi yao wanne thumma ila Muhammadin salawatullahi wa salamuhu alayhi majma'in kisha mwisho wataenda kwa mtume wetu Muhammad sala na salamu zimfikie pamoja na hawa tuliotangulia kuwataja fa kulluhum yaqul lakini wote hawa wa awali watakuwa wanasema idhhabu ila ghairi kila anayefuatwa anawaambia waliomfuata nendeni kwa mwingine asiyekuwa mimi yani wakienda kwa Adam anasema nendeni kwa mwingine yapo yanayonishughulisha mimi mwenyewe leo illa Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam isipokuwa Muhammad wanapofika kwa Muhammad alayhi salatu wasalam fa innahu yaqul yeye atasema ana laha mimi ndio mwenyewe swala hili fayakhiru sajidan ataporomoka sujudu ila an yu'dhana lahu bishafa'a mpaka aidhinishwe kuomba shafa'a yani atasujudu alafu ataambiwa e Muhammad inua kichwa chako omba utajibiwa ila an yu'dhana lahu bishafa'a mpaka aidhinishwe kufanya shafa'a وبهذا يظهر فضله على جميع الخلق واختصاصه بهذا المقام نكوهايا فضيله yake ama fadhila zake zitadhihiri juu ya viumbe wengine na itadhihiri kwamba yeye hasa ndiye aliyekuwa na hadhi hii na heshima hii na hii ndio inaitwa al-maqam al-mahmud kwa hiyo ni kwa bwana mtume tu صفة عموم بعثته إلى الثقلين الجن والإنس عموم بعثته وجملة وتمواك إلى الثقلين وفيومب وأين بيلي هوا عمبون مجيني نوان آدم هوا نيتو الثقلين إن إذا كان كوكوا مبيو مزيقو مزيتو وكيفانيا كازي شريا سمني مزيقو مزيتو قولي واشفقنا منها وحملها الانسان انه كان ظلوما جهولا بعد اكو هي امانه يمفنيوا عرض ان عرضنا الامانه على السماوات والارض والجبال كما vile hivi viumbe vilipewa khiari jamani mkitaka sheria hii fanyeni kazi lakini wawe na uamuzi فبين ان يحملها وكتا كما ni khiari sisi tusameh واشفقنا منها وحملها الانسان kwa hiyo insani huyu kabeba mzigo mzito إِنَّا سَنُلْقِي عَلَيْكَ قَوْلًا ثَقِيلًا ما هو القول الثقيل؟ الوحي كو ينزيكان هوا ميت والثقلين كو سببو قول مزيقو اليو وبيبا أو ينزيكان كو زيتو واو فموجة نكوها ميكاليفيشو لكن بالو نكوها نوزيتو كتك كتكليزا الشاهد سبابو يجينا سيو مسنجي سانا الشاهد هوا نيت والثقلين Kwa hiyo bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam utume wake umekusanya hizi aina mbili za viumbe ambao wote hawa wamekalifishwa majini na wanadamu
na alishawahi kufanya da'wa kwa majini, kama ambavyo majini alishawahi kuja akasikiliza Qur'an iliyokuwa inasomwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. قال تعالى قل يا ايها الناس اني رسول الله اليكم جميعا سما اني watu hakika mimi ni mtume wa Allah kwenu nyinyi nyote. Na Allah anasema ma arsalnaka illa kafatan linnas, hatuja kutumiliza isipokuwa kwa watu wote. وقال تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. Kwa hiyo hapa alalamun majini pia wanaingia. وقال سبحانه وما ارسلناك الا رحمه للعالمين. اسيذاني كما زنيتجيه تفسيري. وقال سبحانه واذ صرفنا اليك نفرا من الجن يستمعون القران. كumbuka tulipo lielekeza kwako kundi la majini limekuja kuisikiliza Qur'an. Aya hii ni katika suratul ahqaf, lakini katika suratul jin inaonyesha kwamba wao wenyewe wanakiri kuwa wamesikiliza. قل اوحي الي انه استمع نفر من الجن فقالوا انا سمعنا قرانا عجبا. سمع انا متومي alikuwa ana habari kama wale raia wamekuja kumsikiliza. Kwa hiyo akapewa hiyo taarifa kwamba kuna raia walikuja kusikiliza, wakasema 1 2 3 4 5. Kwa hiyo Allah akaeleza yote yale ambayo yalitokea baada ya majini kuisikiliza Qur'an iliyokuwa inasomwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. فلما حضروه قالوا انصتوا. ولبحضوريه katika majlisi ya kisomo wakanyamazishana, nyamazeni jamani msikilize maneno adhim. Falamma qudiya wallu ila qaumihim mundhirin qira'ati alfamalizika, basi wao wakarudi kwa watu wao wakawa ni waonyaji wafikishaji wa hiyo da'wa. Qala wa hadha mujma'un alayhi, na hili ni suala ambalo wanachuoni wamewafikiana nalo wala hakuna ikhtilafu kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, utume wake ni kwa majini na kwa wanadamu pia. Kuyoje katika majini wapo maswahaba? Kuna maswahaba katika majini? Maana si wani muamini pia katika majini? Na hizi aya tulizosoma ni ushahidi. Falamma qudiya wallu ila qaumihim mundhirin, na fi surati aljinni yahdi ila ar-rushdi faamanna bihi. Kwa hiyo waamini hawa walan nushrika bi rabbina ahada kuanzia leo. Kwa hiyo wakatoa na maazimio kwamba wao na ushirikina kwa heri, bye bye. Kwa hiyo tauhidi imekita. Hawa wamemuona mtume alisikadhalika wakamwamini, na inawezekana wamekufa kwenye hiyo imani, na wao wataitwa maswahaba. Wamesema hivyo baadhi ya wanachuoni, kwa kuwa taarifu ya as-sahabi haitofautishi kati ya jini na binadamu. Wanasema kullu man laqiya an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa amana bihi wa mata ala dhalika al-iman. Kwa hiyo sharti hili halijasema lazima awe binadamu au asiwe jini au wa kike au wa kiume. Kwa hiyo imekusanya wote, na madamu hawa wote wanaingia katika uwajibu wa kumtii Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, basi kama hii ndio taarif na ndio definition ya sahabi, nao pia watakuwemo masahaba, wallahu aalam. Qala wal ayatu allati anzalaha Allahu ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fiha khitabun li jami'il khalqi al-jinn wal ins. Na aya ambazo Allah kasteremsha kwa mtumewe Muhammad alayhi salatu wassalam zinawazungumzisha wote hawa majini na wanadamu. Idh kanat risalatuhu ammatan lithqalain, kwa sababu utume wa mtume Muhammad alayhi salatu wassalam unawahusu wote hawa majini na wanadamu. Wa in kana min asbab an-nuzul ma kana mawjudan fil arab, na kama kutakuwa na aya zilizoteremka kwa sababu zilizokuwepo kwa Waarabu, falaisa shay'un min al-ayati mukhtassan bisadab al-mu'ayyan alladhi nazala fihi biittifaq al-muslimin, hakuna aya yoyote ambayo itakuwa inawahusu tu wale ambao imekuwa ni sababu ya hiyo aya kuteremka
na hili ni kwa itifaki ya Waislamu. Yani linaweza likatokea jambo zikateremshwa baadhi ya aya za Qur'an kubainisha hukumu ya lile jambo lililotokea, lakini hiyo hukumu haiishii kwenye lile tukio tu, bali itakusanya kila tukio linalofanana na tukio hilo. Kwa hiyo hilo tukio linabaki kuwa ni sababu, lakini haliwi ndio mwisho wa kutekelezwa hukumu ya zile aya zilizo teremka. Ndio maana wanasema wanachuoni wa science ya Qur'an, al-ibratu bi'umumi al-lafzi la bi-khususi as-sabab, kinachozingatiwa ni upana wa lafzi iliyokuja kwenye aya, wala sio sababu ambayo kwayo iliteremka aya. Dhahiri Sheikh anakwenda kwenye mifano ili tuelewane vizuri. Falam yakul ahadun min almuslimina in ayati at-talaq aw adh-dhihar aw al-li'an aw hadd as-sariqa wal muharibin wa ghayri dhalika yahtassu bish-shakhs al-mu'ayyan alladhi kana sababa nuzul al-aya. Hakusema yoyote katika Waislam kwamba labda aya zinazozungumzia masala ya talaka au zinazozungumzia masala ya dhihar. Dhihar ni mtu kumuita mkewe au kumwambia mkewe, wewe ni kama mgongo wa mama yangu, au wewe ni mgongo wa mama yangu, au wewe ni sawa na mgongo wa mama yangu. Au li'an, au kulaniana wanandoa, inapotokea mmoja kamfumania mwenzake. Mfano mume kamfumania mkewe, alisi kadhalika, na kamuona yeye mwenyewe tu, na asli ilikuwa kwamba mtu anapoonekana anafanya zina ili asimamishiwe haddi, lazima pawepo na mashahidi wanne. Sasa mume kaona mkewe anazini, kaona mwenyewe, anafanyaje? Manake akipeleka kesi kwa msingi huu atakula yeye bakora. Maki ukiona mwenyewe ukipeleka mashtaka unakula bakora, wewe unaitwa ni msingiziaji hata kama umeona. Kwa hiyo unatakiwa umute. Sasa huyu kaona ana mute vipi wakati ni mke wake? Ingekuwa ni mtu baki, inawezekana wewe unakauka tu utatoa nasaha, lakini mke wako huyu. Hii inaitwa sasa, kinachotokea nini? Huyu mume kama kaona mwenyewe, sheria inamruhusu yeye anasimama nafasi ya watu wanne, yeye kama yeye atapeleka kesi mahakamani, mke ataitwa, bana mumeo anakutuhumu, 1, 2, 3 kweli? Akisema kweli, wala hatupati tabu. Lianna al-iqrara sayyidul adilla, mtu akikiri, mwenye kosa anapokiri, hapa tafuti mashahidi. Hata kwenye zina hii ya yule ambaye si mke wa mtu, mfano amezini akaona hii dhambi, wacha njitakase, akaenda kwa kadhi. Kadhi, mimi nimezini. Kenda tu mwenyewe, nimezini, haambiwi lete mashahidi. Ah, kitakachofanyika ni kuikagua tu akili yake ni salama. Sikaa kafya tu kwa huyu, alafu tukasimamishia hadi ile hali hayuko sawa. Na hivi ndivyo alivyofanya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kuna mmoja alikuja akamwambia masahaba, huyu yuko sawa kweli? Wakasema yuko sawa. Bwana nyingine pia anapewa muda ili aonekane kanuia au kachanganyikiwa tu. Kwa hiyo Bwana Mtume kuna vitu alikuwa anavihakiki, wala hamwambii lete mashahidi. Lakini ikiwa kesi itapelekwa na mtu mwingine, mashahidi sasa hapa watahitajika, na pale ambapo yule anayetuhumiwa atapinga. Kwa hiyo kama mke atakubali kweli nimezini, kinachofuata ni nini? Anasimamishiwa hadi. Ikiwa atakataa kwamba ah, sio kweli, mbele ya kadhi, maana yake ni kwamba hawa watu wawili tayari hawaelewani, hawawezi kuishi pamoja. Ndio kinakuja hiki kitu ambacho kinaitwa al-li'an, kulaniana. Mume atasema mara nne, nakiri nimemwona huyu anafanya 1, 2, 3, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne. Nikaa vile kila mara moja inasimamia mtu mmoja, mwisho atasema Allah nilani kama mimi ni muongo. Atakuja mke, nashuhudia kwamba sijafanya hiki kitu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano. Atasema Allah nilani kama mume wangu ni mkweli, Allah nilani kana mume wangu ni mkweli. Basi hapa kitakachotokea, hata usimamishiwe hadi,
lakini ndoa inakufa, hakuna kuoana tena. Sasa kama kadanganya, alhisabu inda Allah. Yoyote ambaye kadanganya hapa, kana mume kamsingizia kweli mke hajafanya, atahukumiwa kwa Allah. Na kama mke alifanya lakini kavunga, hukumu yake kwa Allah. Kwa Allah hakuna kitakachobadilika, sababu ukweli uko kwa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo Sheikh anasema hakuna yote katika wanachuoni aliyesema labda aya zinazozungumzia talaka au dhihar au li'an au hadi ya mwizi au hadi ya muharibin, hawa majambazi wale ambao wanaiba kwa kutumia silaha, na wengine wanateka mpaka magari barabarani huko, wanaitwa almuharibun, yani watu ambao wanapoteza amani za watu kwa kutumia silaha, na hawa hukumu zao pia zimetajwa katika suratul Maida. Innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al ard. Na hizi hukumu zinakuja kwa mujibu wa vile ambavyo kamfanyia mtu. Inawezekana akamshtua tu akachukua hela bila kumpiga, au inawezekana akampiga akachukua hela, au kamuua akachukua hela. Ashahid ni masala ya kifiki, lakini ana ufafanuzi wake. Kwa hiyo aya hizi ambazo zinazungumzia hizi habari, kuna matukio yalitokea, ndio hizi aya zikateremka. Lakini wanachuoni wanaafikiana na Waislamu wote kwa ujumla kwamba hukumu ya aya hizi haziishii tu kwa wale ambao ni sababu ya hizi aya kuteremka, bali hukumu itamuhusu kila ambaye atafanya kimoja katika hivi vitu vilivyotajwa, au kingine chochote ambacho kulitokea tukio alafu aya za Qur'ani zikateremka. Ndio maana al-ibra bi'umumi lafzi la bi-khususi as-sabab. Mathalan, ukija katika adh-dhihar, tunatambua aya za kwanza katika suratu al-mujadila, qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allah sami'un basira alladhina yudhahiruna ila akhir al-ayat, ambazo zimeeleza kadhia ya dhihar na hukmu ya dhihar. Sababu za kuteremka aya hizi ilikuwa ni mama mmoja na bwana mmoja. Mama anaitwa Bi Khawla bintu Thalaba, na bwana anaitwa nani? Aus ibn Man. Aiwa, huyu bwana Aus alimwambia mkewe Bi Khawla, anti alayya ka dhahri ummi, wewe kwangu mimi na kuzingatia kama mgongo wa mama yangu. Manake amemharamisha, na hii zamani kabla ya Uislamu ilikuwa ni talaka, haya maneno yalikuwa ni talaka. Lakini katika Uislamu hukumu ikawa haijabainishwa. Huyu mama akaenda kwa bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kuna riwaya zinasema Mtume akamwambia hiyo ni talaka, nyingine zikasema subiri mpaka tuone hukumu ya Allah inasemaje. Lakini huyu mama katika mashtaka aliyoyatoa kwamba ya Rasulullah, huyu bwana tangu mimi niko kijana niko naye, kanizalisha huyu, nishakuwa mtu mzima sasa hivi anakuja kuniambia maneno ya ajabu ajabu. Lakini kingine, tuna hawa watoto, hawa watoto nikimwacha nao watapotea, hawatakuwa na usimamizi, kwa sababu baba na watoto ni vitu viwili tofauti, na wakibaki kwangu watakufa njaa hawa, mimi sina kibarua. Sasa hebu liangalie vizuri hili swala. Zikateremka hizi aya, qad sami Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha, mpaka mwisho. Lakini hii hukumu haishii tu kwa huyu bwana, yoyote ambaye atafanya kitu kama hichi, hii hukumu itakuwa inamhusu. Kwa nini Sheikh amekuja na nukta hii? Anaeleza hapa. Wal maqsudu huna, tulicho kikusudia hapa, anna ba'd ayatil Qur'an wa in kana sababuhu umuran kanat fil Arab. Baadhi ya aya za Qur'an, inawezekana sababu ya aya hizo kuteremka ilikuwa ni mambo yaliyopo kwa Waarabu. Fa hukmu al ayati 'am, lakini hukmu ya hizo aya ni za wote. Waarabu wasiokuwa Waarabu, madini na watu. Yatanawalu ma taqtadhihi al-ayatu lafzan wa ma'na fi ayyi naw'in kan. Aya hizo zitakusanya kila lile ambalo linaingia katika aya hizo, liwe litakalokuwa. Wa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam bu'itha ila al-insi wal jinni
na bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alitumilizwa kwa wanadamu na majini, fa da'watuhu shamilatun lithqalaini al-insi wal-jin ala ikhtilafi ajnasihim. Kwa hiyo da'wa yake na utume wake unawakusanya wote hawa majini na wanadamu pamoja na utafauti wa jinsia zao, wa kike na wa kiume, wote wanaingia. Fala yadhunnu au fala yadhunnu annahu khassa al-arab bihukmi min al-ahkam aslan au khassa al-arab bihukmi min al-ahkam aslan. Watu wasidhani kwamba Waarabu kuna hukumu walihusishwa nayo, haiwahusu wengine. Bal innama allaqa al-ahkam bismi muslimin wa kafirin wa mu'minin wa munafiqin wa barrin wa fajir wa muhsinin wa zalim wa ghairi dhalika min al-asma'i al-madhkura fi al-Qur'an wa al-hadith. Lakini hukumu zinahusishwa na sifa, muislamu, kafiri. Kwa hiyo inawezekana muislamu akawa mwarabu, akawa mwafrika, akawa jini, akawa binadamu. Kwa hiyo yale yanayomhusu muislamu, madamu wewe ni muislamu, jini, binadamu, wa kike, wa kiume, yanakuhusu. Kwa hiyo hukumu zinaangalia sifa, muislamu, kafiri, mu'min, mnafik, mwema, muovu, anayetenda wema, anayedhulumu, wa ghairi dhalika min al-asma'i al-madhkura fi al-Qur'an wal hadith, na majina mengine yanayozingatia sifa kati ya yale ambayo yametajwa ndani ya Qur'ani na hadith. Wa laysa fi al-Qur'ani wala al-hadith takhsis al-arab bi hukmin min ahkam ash-shari'a, na haipo si ndani ya Qur'ani wala katika hadithi lolote ambalo limehusisha hukumu fulani katika hukumu za kisheria na Waarabu, kwamba Waarabu wao waswali swala sita kwa siku, sisi wengine tusokuwa Waarabu tuswali nne, ili alipo kama ambavyo tunaswali tano na wengine wote ambao ni Waislamu wanaswali tano hizo hizo. قال وانما علق الاحكام بالصفات المؤثره فيما يحبه الله وفيما يبغض او يبغض. لكن حكم zimehusishwa na sifa zenye kuathir katika yale ambayo Allah anayapenda na yale yasiyoyapenda. Fa amara bima yuhibbu Allah wa daa ilayhi bihasab alimkan. Kwa hiyo akaamrisha mtume yale ambayo Allah anayapenda na akayalingania yale ambayo Allah anayapenda kwa mujibu wa uwezo. Wa naha amma yubghidhu Allah wa hasana madatahu bihasab alimkan, na akakataza yale ambayo Allah anayachukia. Walam yakhus al-arad bi naw'in min anwa' al-ahkam ash-shar'iyya, na wala hakuna kuhusishwa kwa Waarabu kwa hukumu yoyote kati ya hukumu za kisheria. Idh kanat da'watuhu li jami' al-barriyya aw al-bariyya, kwa sababu da'wa yake ni kwa viumbe wote. Lakini nazala al-Qur'an bi lisanihim, kweli Qur'an imeteremka kwa lugha ya Kiarabu. Bal bilisani Quraish, bali Qur'an imeteremka kwa lahaja ya Quraish. Li ajli at-tabligh, tu kwa ajili ya kufikisha. Kwa nini au kivipi? Liannahu ballagha qaumahu awwalan, kwa sababu wa kwanza mtume aliyowafikishia ni watu wake Waarabu waliokuwa wamemzunguka. Thumma biwasitatihim ballagha sa'ira al-umam, kisha kupitia hao Waarabu waliomsikiliza mtume wakamuelewa, ndio wameitawanya da'wa kwa jamii nyingine. Wa amarahu bitablighi qaumahu awwalan thumma bitablighi al-aqrab fal-aqrab ilayhi kama umira bijihadi al-aqrab fal-aqrab. Na Allah anamwamrisha mtumewe katika da'wa aanze na wale wa karibu naye zaidi, kisha anapanuka, kama ambavyo katika jihad kaanza na wale wa karibu naye kisha akawa anapanua wigo. Kwa hiyo Qur'ani kuteremka kwa lugha ya Kiarabu ni kwa mantiki ya tabligh, kwa maana waliokuwa wanamzunguka mtume ni Waarabu na da'wa yake itaanzia kwa Waarabu. Sasa wao wakishaelewa, wanachukua ule ujumbe wanaupeleka sehemu nyingine, wanautawanya duniani. Leo ingelikuwa Qur'ani hii imeteremka kwa Waarabu alafu imeteremka kizungu, yani ingetakiwa kwanza Waarabu wasome kizungu alafu lugha tena ikishakuwa ya kigeni huwezi kuifahamu in deep kama unavyofahamu lugha yenu ya kuzaliwa ya asili. Huo ni uhalisia usioepukika. Yaani lugha ya kuzaliwa nayo unavyoifahamu ni tofauti kabisa na lugha ya kuisoma, hata ukiimaster vipi. Yaani wewe sasa hivi unajua kizungu, mtu akutukane kizungu alafu akutukane Kiswahili, tusigani linakuchoma zaidi? Na Kiswahili. Maki kizungu unahisi kama vile kakutania, pamoja na kuwa ni tusi. Kavi ilikuwa haja kusudia, lakini Kiswahili linakupenya hasa.
na inaumiza kwamba wengine pia wameelewa wameambiwaje. Sasa hasira zinapanda. Lakini katika lugha huwa maneno yakihamishwa kwenda lugha nyingine, kuna sehemu katika maana huwa inapungua, iwe itakavyokuwa. Yani hata mkalimani awe mtaalamu vipi, kuna maneno ukiyahamisha kwenye lugha, ukiyapeleka lugha nyingine, yataeleweka, lakini maana iliyokusudiwa inafanya nini? Inapungua. Hususan lugha ya Kiarabu. Lugha ya Kiarabu ni lugha ambayo ina vina sana na ina maana ya ndani. Unapopeleka kwenye lugha nyingine utafasiri, watu wataelewa, lakini kuna kitu kidogo huwa kinapungua. Kwa hiyo kama Qur'ani ingeteremka kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu, kwa Waarabu, kuna baadhi ya vitu vingekosekana katika kuelewa, na hata ule upana wa waelewa pia ungepungua, sababu ungetakiwa kwanza usome lugha, utakuja kuimaster lini, Allahu alam, alafu ndio uje ufahamu ule wahi ambao umeteremshwa kwa lugha ya kigeni, na hii ingekuwa haina mantiki. Kwa hiyo Qur'ani kuteremka kwa Kiarabu haina maana kwamba hii inawahusu tu Waarabu. Wao walikuwa ndio wa kwanza katika mazingira yale, kwa hiyo wao waelewe ule ujumbe kama inavyotakiwa, alafu usambaze kwa wengine. Qur'ani imegawanyika sehemu mbili. Kuna sehemu ya kwanza wanaita as-sababi, na sehemu ya pili al-ibtidai. Alayatu sababia, yani zile aya ambazo zimeteremka kwa sababu fulani, kwa jambo fulani lilitokea, iwe ni tukio, liwe ni swali ambalo limeulizwa, ama iwe ni kadhia ambayo imetokea, watu wanataka kujua hukumu. Aya hizi zinaitwa alayatu as-sababia. Aina ya pili ni zile ambazo zimeteremka tu kuja kubainisha hukumu fulani au kuelezea jambo fulani pasina sababu iliyotokea iliyopelekea hizo aya kuteremka. Hizi zinaitwa al-ibtidaiya. Yani nazalat ibtidaan bighairi sabab, na hizi al-ibtidaiya ndio nyingi zaidi kuliko as-sababia, kuliko as-sababia. Na wanachuoni wanapolizungumza swali hili huwa wanatoa mfano na zile aya zilizopo katika suratu Yunus, ni Yunus kweli? No, suratu At-Tauba. Yunus inakuja baada ya suratu At-Tauba. Wa minhum man ahada Allah laina atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin. Falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi wa tawallaw wa hum mu'ridun. Fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu bima akhlafu Allah ma wa'aduhu wa bima kanu yakdhibun. Aya hizi kwamba Allah anaeleza wako baadhi waliomwahidi Allah kwamba akiwafungulia katika fadhila zake watatoa sadaka sana na watakuwa katika waja wema, lakini Allah alipowafungulia wakawa mabakhili. Aya hii inahusishwa na sahaba gani? Ha? Nani? Thalaba. Hii inahusishwa na Thalaba kwamba huyu ndiye ambaye alienda kwa Mtume akamwambia niombee, Mtume akamwambia, akaanza kumiliki mbuzi, si mara akaanza kuacha salatul jamaa, mara akahama mji, alipofuatwa kutoa zaka akagoma, hili tukio halipo. Kwa hiyo anasema hizi aya min al-ayati al-ibtidaiya, ni katika aya ambazo zimeteremka na hapakuwa na sababu kama hii ambayo inaelezwa. Pamoja na kuwa tukio hili limetajwa katika vitabu vingi vya tafsiri, lakini ghayatu ma fihi la'allahu min al-israiliyati, zilizoundwa zikamtumbukiza tu huyu bwana. Qala wa kama kana an-nabi wa kama kana sallallahu alayhi wa sallam mab'uthan ila al-ins fa huwa mab'uthun aidan ila al-jinn, kama ambavyo mtume alitumilizwa kwa wanadamu vile vile tunatambua kwamba alitumilizwa kwa majini. Faqad istama'a al-jinn liqira'atihi, tunatambua kwamba majini walisikiliza kisomo cha bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa wallaw ila qaumihim mundhirin, kisha wakarudi kwa watu wao wakawa wao ni waonyaji, kama akhbara Allah azza wa jalla, kama ambavyo Allah ametukhabarisha hilo. Wa hadha
muttafaqun alayhi baina almuslimin, na hili kwa waislamu halina mashaka, na sisi pia alhamdulillah tunalitambua hilo. Kwa hiyo utume wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa unawahusu wanadamu na majini, hili halina mushkil. قال وقد ذكر الله في القرآن من خطاب الثقلين ما يبين هذا الأصل. نا الله أمتاج ندان يا قرآن ما زنغمزو أمبايو أميالكيزا كوهيزي أين أمبيلز في أمبي نهاية ما زنغمزو ينبينيش أصله كون دمتومي كتمليزو كووتها كقوله تعالى كان في ليمنين الله يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم أي مجيني na wanadamu hawakukujilieni mitume watoka nao na nyinyi. Taban hapa anakusudiwa mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, lakini pia wale waliosikiliza dawa inawezekana wakaingia kisha wakaipeleka kwa wenzao. Lakini shahid kipaumbele ni mtume wa Allah azza wa jalla bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. وأخبر الله عن الجن أنهم قالوا نا الله نتوليزا كوثيانا مجيني كوا والسيما وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كتيت وابو ويما نوابو تفوتنا هابو يعني وافو كنا طرائق قيدادا سيسي تلكواني مذهب جي تفوت تفوت يعني وإسلام لما كفيري يجيني وكسينا وانا سنة وبدعة mashia wamo pia katika majini. Yaani kama ambavyo sisi tuko tofauti tofauti eh? Kuna wana sunna, watu wa bid'a, katika wa bid'a shi makadiria, masufi, mavitu gani, mashia. Na kwenye hiyo dunia pia majini kuna taraika qidada. Wanasema baadhi wa ahli ilmi kama tulivyo sisi katika utofauti wa iman, na wao pia huko wako hivyo hivyo. Ai madhahib shatta. Sheikh hapa anakazia na sina maana ya taraiq qidada, madhehebu mbali mbali, muslimuna wa kufar, wapo waislamu na makafiri, wa ahlu sunna wa ahlu bid'a, wapo wana sunna na wapo wa bid'a. Kwa kama kuna khawariji huku kule pia wapo khawariji, masufi watu wa maulidi pia kule wapo, na inawezekana wao wanatwanga matari, na inawezekana wengine wapo juzi walikuwa mitaani huko na wenzao walikuwa kwenye hii matanga haya. Wamo, si ndio watu wa bid'a wenyewe wao. Waqalu, lakini Allah ametueleza kwamba majini amesema wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun. Wapo baadhi yetu waislamu lakini wengine waovu. Minna alqasitun. Al-aya qala walqasitun, maana neno alqasit ajja aljair dhalimu. أي منا المسلمون ومنا الظالمون والظالمون هم الكافرون يعني كما قال الله تعالى والكافرون هم الظالمون. يقال قسط إذا جار اتعدى وظلم وأقسط إذا عدل. شيخ أنا توتو وفنوزي يكنيفو كوسيان نينو القاسط تيمبوكو لنينو القاسط ni fiili yake ni qasata, bimaana jara, amefanya dhulma. Kuna neno jingine aqsata, amefanya uadilifu. Kwa hiyo qasata fa'ili yake ni qasit. Aqsata ismu fa'il minhu. Ha? Ha? Qasata duwa yule mtendaji anaitwa al-qasit. Ndio muovu. Aqsata amefanya uadilifu. Kwa hiyo jina la mtendaji المقصد. كنا تفوت بين القاسطون والمقصطون. مقصطون يعني هاني وادليفو إيه؟ لكن القاسطون ني مذليمها ووف. قال شيخ الإسلام ابن تيمية يجب على الإنسان أن يعلم أن الله عز وجل أرسل محمدا صلى الله عليه وآله وسلم إلى الثقلين الإنس والجن إلى تكيوى أو نواجب منادام وتنبوه kwamba Allah azza wa jalla amemtumiliza mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwa viumbe wote hawa wanadamu na majini, wa aujaba alayhim al-iman bihi wa bima jaa bihi wa ta'atihi. Lakini Allah akawajibisha kwa hao viumbe kumwamini mtume Muhammad alayhi salatu wasalam
na kuyamini yale aliyokuja nayo pamoja na kumtii. Wa an yuhallilu ma halala Allahu wa rasuluhu, na waitakidi uhalali wa kile kilichohalalishwa Allah, kilichohalalishwa na Allah na mtumewe. Wa yuharrimu ma harrama Allahu wa rasuluhu, na wakiharamishe, na waitakidi uharamu wa kile ambacho Allah na mtumewe wameharamisha. Wa yuhibbu ma habbahu Allahu wa rasuluhu, na wapende kipendacho na Allah na mtumewe. Wa yakrahu ma karihahu Allahu wa rasuluhu, na wachukie kichukiacho na Allah na mtumewe. Kichukiacho eh, kichukiwacho, ah, Kiswahili tabu, kichukiwacho barabara, kichukiwacho na Allah na mtumewe. Wa anna kulla man qamat alayhi alhujja bi risalati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam min al-insi wal-jin falam yu'min bihi, na kwamba kila ambaye hoja itamsimamikia, kwa maana habari za ujumbe zitamfikia, awe ni mwanadamu au jini, alafu asiamini, istahaqqa iqaba Allah ta'ala, huyu anastahiki adhabu ya Allah, kama yastahiqu amthaluhu min al-kafirin, kama anavyostahiki adhabu ya Allah mfano wake katika makafiri. Yani kila ambaye atafikiwa na da'wa hii ya mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alafu asiamini, huyu ataadhibiwa na inahesabika kuwa ni kafiri. Lakini yule ambaye hajafikiwa na hii da'wa na ni katika ummati Muhammad alayhi salatu wassalam, huyu habari yake ni nyingine, sababu wapo watu wanaokufa katika umma huu wala hawajawahi kusikia kitu kinaitwa Qur'an, hawajawahi kusikia kwamba kulikuwa na mtu anaitwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawajui kwamba kuna kitu kinaitwa Uislamu. Wapo hao, hawa hukumu yao ni tofauti. Ndio maana wanasema watu wanaokaa Sweka nje ya miji, kuna baadhi ya vitu huwa wanapewa dharura, tofauti na watu ambao wanakaa mjini. Yaani kama wewe wa mjini, maana yake wewe mjanja mpaka kwenye dini. Lakini kama uko mashambani huko, na hata uko mashambani katika zama hizi alhamdulillah kuna miamko kidogo, lakini ashahidi wa kijijini na wa mjini, hawa watu upeo wao huko tofauti. Sasa kuna baadhi ya mambo yule ambaye anaishi nje ya mji anaweza akatengenezewa dharura, lakini yule ambaye anaishi katikati ya mji alafu anasema sijui, maana yake ni mzembe. Kipindi fulani Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu aliingia msikitini, akaona watu wanapiga fujo kwenye msikiti wa mtume alayhi salatu wassalam. Akawaita akawaambia, min aina antuma, nyinyi mnatokea wapi? Mbia, min ahli Taif, tunatoka huko juu Taif Meru. Umar ibn al-Khattab akawaambia, law kuntuma min ahli al-Madina la auja'tukuma darba. Bakhti yenu mnakaa Ngaramtoni. Wangekuwa ni watu wa mjini nyinyi, mngechezea kichapo. Kwa maana gani? Yani watu wa mjini wanajua haifai kupiga kelele kwenye msikiti huu. Hayo mafundisho yako wazi. Sasa ingekuwa ni wa mjini, maana yake wanefanya makusudi. Lakini madam nyinyi mmetoka huko mashambani, inawezekana hili hamlijui, lakini msirudie tena. Kwa hiyo ashahid ni kwamba yote atakayefikiwa na da'wa ya bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni wajib kuamini. Asipoamini maana yake ataadhibiwa, tofauti na yule ambaye hajafikiwa na hiyo da'wa, ataangaliwa namna nyingine يوم القيامة. Na hawa watu ambao hawajafikiwa na ujumbe wanaitwa ahlul fatra, na hukumu zao ni tofauti, tulishawahi kuzielezea. Qala kama yastahiquhu amthaluhu min alkafirin alladhina bu'itha ilayhim ar-rasul au ba'atha ilayhim ar-rasul, kama anavyostahiki adhabu makafiri wengine ambao Allah kawapelekea mtume. وهذا أصل متفق عليه بين الصحابة والتابعين لهم بإحسان وأئمة المسلمين وسائر طوائف المسلمين أهل السنة والجماعة وغيرهم رضي الله عنهم أجمعين. نهون مسنجي أنباو ونافقيان كوانزي ما صحابة نوالي وليوكوج ما صحابة نما إمام وكي إسلام نما كون ديوتي كتكوان السنة ونافقيان ديو يسأل هيدي كون بيوتي أتكفكي وانا دعوة كتكما ديننا وانا آدم دعوة هي متوني محمد عليه الصلاة والسلام بس نواجب كواكي كويفواتا أكياتا هو يوميديكا ببايا. جامبو لأنني كتك خصائص زبونا متوني محمد عليه الصلاة والسلام
قال ومن خصائصه صلى الله عليه وسلم القرآن العظيم الذي أذعن لإعجازه الثقلان وأحجم عن معارضته مصاقيع الإنس والجان. كتيكا سيفا رزو سيشو نانزو نكوبيوا قرآن تكوفو ambayo hii imewashinda majini na wanadamu kutengeneza mfano wake, wale ambao waliipinga. Lakini wale wenye ufasaha, masaqi', mafasaha wa mahodari wa lugha katika majini na wanadamu, pia imewashinda, ikawanyamazisha, ikawaika kimya. Wa'tarafa bil 'ajzi an al-ityani bi aqsari suratin min mithlihi ahlul fasahati wal balaghati an sa'iri al-adyan. Lakini imewashinda kutengeneza hata sura fupi mfano wa sura za Qur'an, watu wenye ufasaha na watambuzi wa lugha katika wale wenye dini tofauti na dini ya Kiislamu. Waqad sabaqa tafsilu dhalika, na yale yanayohusiana na muujiza wa Qur'an tayari tumeshabainisha katika darasa za hivi karibuni kwenye kitabu hiki. Khamisan, jambo la tano. Qala min khasaisihi sallallahu alayhi wa sallam al-mi'raju ila samawati al-ula. Na katika mambo aliyohusishwa nayo mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni safari ya miraj, kuelekea mbingu za juu huko mpaka akafika ila sidratil muntaha, kwenye mkunazi wa ukomo. Ila sidratil muntaha, huko mbingu ya saba, mkunazi wa ukomo huu, zinazotoka huku zinazopelekwa na malaika zinaishia hapo, na yanayotoka kwa Allah pia wanayachukulia hapo. Ndio kituoni hapo, kuna mkunazi. Kwa hiyo huu unaitwa sidratul muntaha. Kwa hiyo bwana mtume Miraji alifika kwenye sidratul muntaha, na ndio mwisho ambapo Jibrili anafika, havuki hapo. Ila mustawa sami'a fihi sarif al-aqlam, akafika sehemu ambayo alisikia sauti za kalamu huko, zile ambazo Allah kaziamrisha ziandiki, akasikia sauti. Fakana qaba qausaini au adna, fakana qadra qausaini au adna, akawa karibu na Allah kiasi ya pinde mbili au karibu na hapo. Qausi ile unaitwaje ule unapindwa alafu pakarushwa mshale, upinde huo ndo qaus, mbili hizo au karibu na hapo, yani alikuwa karibu zaidi na Allah azza wa jalla. Qala wa amma al-khasa'is allati ikhtassa biha duna ummatihi, kwa haraka haraka Sheikh kataja tu mambo matano kama alivyoeleza, anataja kwa mukhtasar, anaashiria, sio kwamba anataja mambo yote, pata kucha hapa. Qala wa amma al-khasa'is allati ikhtassa biha duna ummatihi, lakini sifa ambazo kahusishwa nazo tofauti na umma wake, hizi ni tofauti na mitume waliomtangulia. Faqad qala al-Qurtubi fi tafsirihi, anasema al-Imam al-Qurtubi katika tafsiri yake, khassa Allahu ta'ala rasulahu min ahkami ash-shari'a bima'anin lam yusharikhu fiha ahadun fi bab al-fardh wat-tahrim wat-tahlil maziyatan 'ala al-umma wa hibatan lahu wa martabatan khussa biha. Allah azza wa jalla kamuhusisha mtumewe katika hukumu za kisheria, kwa maana kwa mambo ambayo haja mpa mambo hayo yoyote katika wafuasi wa mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, katika mambo ya faradhi, mambo ya haramu, mambo ya halali. Yani kuna vitu kwa bwana mtume vilikuwa faradhi, kwa sisi wengine si faradhi. Nafikiri hapa atataja pia mfano, kwa hiyo hakuna haja ya warakaraka. Na kuna vitu labda kwa bwana mtume vilikuwa ni halali, kwetu sisi ni haramu. Labda kuna vitu kwake vilikuwa ni haramu, kwetu sisi ni halali. Yani kwa baadhi ya mifano, kuna ile funga inaitwa saumul wisal, funga ya kuunga fuku mbili, tatu, nne, tano bila ya kula daku wala kufuturu. Hii kwa bwana mtume ilikuwa inafaa, lakini kwetu sisi haifai. Hata ukiwa jemedari vipi, una nguvu vipi, yani jua linapozama, hata kama huna chakula, lakini nuia kwamba funga ndio imeisha hii, kesho unaanza upya, sababu inawezekana limezama na
huna cha kutia mdomoni, wala hakuna haja kukusanya mate ukabugia. Nia yako tu inatosha kwamba muda wa funga ndio umeisha. Lakini bwana mtume alipokuwa anafanya, hata jua linapozama kama anakuwa katika saumul wisal, ina maana hata usiku yeye bado yuko ndani, yuko ndani ya saumu anaunganisha. Na kuna baadhi ya masahaba walimfuata wakataka wamuige kwenye hili, kwamba ya Rasulullah, tunaona wewe unafunga, basi turuhusu na sisi tuwe tunaunganisha. Akamwambia, mimi sio kama nyinyi, nalishwa na nanywishwa na Mola wangu, innama yut'imuni rabbi wa yasqini. Kwa hiyo hii kwake ilikuwa ni halali, eh? Kwetu sisi ni haramu. Na Allah kamfanyia hivyo kumpa ule ubora katika umma wake na kumpa martaba aliyomhusisha yeye ambayo hanayo yoyote katika umma wake. Qala fa furidat alayhi ashiya ma furidat ala ghairihi. Bwana mtume akafaridhishiwa vitu ambavyo hajafaridhishiwa mwingine yoyote katika umma wake. Qala wa hurrimat alayhi ashiya lam tuharram alayhi. Bwana mtume akaharamishiwa vitu ambavyo kwa wengine hawajaharamishiwa vitu hivyo. Wa hulilat lahu ashiya lam tuhallal lahum. Na kuna vitu kahalalishiwa wengine hawaja halalishiwa. Minha muttafaqun alayhi, baadhi ya hivi vitu wanachuoni wameafikiana. Wa minha mukhtalafun fihi, na viko ambavyo baadhi ya wanachuoni wamekhtalifiana. Yaani kuna vitu wanachuoni wameafikiana kwamba hivi kweli vilikuwa alikuwa navyo mtume na ni maalum kwake. Na viko vingine wamenyamazia kwamba hii hadithi inawezekana dhaifu au ikawa sio sahihi au. Kwa hiyo hapo masala ambayo wanachuoni wameafikiana juu yake na yako ambayo wameikhtalifiana. Na katika yale ambayo yanatajwa kwamba mtume hakuwa na kivuli, mtume alikuwa akijisaidia haja kubwa haionekani na meso na ardhi, ana kivuli unasema kwa sababu alikuwa nuru yake inashinda nuru ya jua, kwa jua haliwezi kumtengenezea kivuli. Au wengine wanasema kuwa na kivuli, sije kivuli chake kikakanyagwa. Inawezekana kivuli kikakanyagwa kama jioni wewe uko kule kivuli kiko huko. Baadhi wamelitaja hili, wengine wamelinyamazia. Sawa na hili la haja kubwa kumezwa na alif. Qala thumma dhakara hadhihi al-khasa'is, kisha al-Imam al-Qurtubi akataja hizi sifa alizohusishwa nazo mtuni Muhammad alayhi salatu wasalam zinazotengeneza utofauti kati yake yeye na umma wake. Wa minha, miongoni mwa hizo, at-tahajjudu bil-laili, ni swala ya usiku, kisimamo cha usiku hicho. Yuqalu inna qiyama al-laili kana wajiban alayhi, inasemekana kwamba qiyamu al-laili ilikuwa ni wajib kwa mtume alayhi salatu wasalam, ila amata, mpaka alipofariki. Liqawlihi ta'ala, kwa kauli ya Allah azza wa jalla, ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila. Huyo hii ni amri, wal amru yaqtadhi alwujub illa lisarifin. Ewe uliyejigubika, simama usiku ila muda mchache. Qala wal mansusu annahu kana wajiban alayhi, na lilopo kwenye dalili ni kwamba ilikuwa ni wajib kwa mtume. Thumma nusikha, kisha ule wajibu ukafutwa. Biqaulihi ta'ala, kwa kauli ya Allah, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak, na usiku utumie huo usiku kwa tahajjud, ni ziada kwako wewe. Yani swali hii swala ya ziada. Na bwana mtume alikuwa kawaida yake anapofanya kitu anaendelea nacho. Kwa hiyo mwanzo ilikuwa ni wajib, anaswali wujuban, lakini mwisho akawa anaswali takriban kila siku, lakini laysa ala sabili alwujub wa inma ala sabili addawam fi alamal, katika ule utaratibu wa bwana mtume kudumu katika amal. Na hapa ndo ukatengenezeka pia kwa mantiki hii ule mzozo wa kuswali baada al-asr. Je, kuna sunna ya baada al-asri
wengine akasema ipo hii sunna na ni sunna ya kudumu. Kwa nini? Kwa sababu mtume kaiswali zaidi ya mara moja. Wale waliosema hakuna, wasema kweli mtume kaswali zaidi ya mara moja, lakini chanzo cha kuswali ni sunna iliyompita wakati wa dhuhuri, akaja akailipa baada ya alasiri, na mtume alikuwa anapofanya kitu anaendelea nacho. Sawa sawa. Na wapo masahaba ambao wameswali hiyo baadia ya baada al-asr, lakini wao pia waliswali ala sabili al-qadaa, na walikuwa wanaswali pale ambapo watapitwa. Na yule ambaye anaswali kwa kupitwa ni yule ambaye mwenye kawaida ya kufanya hivyo. Kwa inapotokea kuna siku kachelewa, labda kabla dhuhuri ameingia na kimiwa, na kawaida yake huwa anaswali, amejiwekea huo muadhaba, ikampita anaweza akailipa baada al-asri mathalan. Kwa kweli masahaba wako baadhi walioswali, lakini nasemekana pia walisali ala sabili al-qada, kama ambavyo yule ambaye ana kawaida ya qiyamul layl akipitwa inawezekana hiyo qiyamu akaiswali wakati wa duha, lakini baada ya kuswali witr ataswali shafi, yani mbili mbili, basi na kuweka rakaa moja ya witr. Ukiswali usiku ndio unaswali na witr, lakini wakati wa duha inawezekana ukaswali qada ya qiyamul layl, lakini usiswali kwa namna ya witr. Baada ya kuwa ulikuwa uswali mathalan rakaa 9, utaswali rakaa ngapi? Rakaa 8. Wallahu aalam. Kwa hiyo hata kama ule wajibu ulikuwa ni kwa muda, lakini labda hii ilikuwa kwa mtume, kwa mtume pekee. Wa minha annahu idha amila amalan athbathahu, na katika yale aliyohusishwa nayo mtume ni kwamba alikuwa akifanya amali anaidumisha. Sasa inaonekana kama vile ya wajibu kwake, na kule kudumisha kwake inakuwa kama kuna ulazima fulani, kiasi ya kwamba akiacha ni sio vizuri. Hata sisi tunatakiwa tukifanya amali tudumu nayo hiyo amali, lakini ukiacha hakuna nongwa, kama hiyo amali ni amali ya sunna. Wa minna, na katika mambo maalumu ya mtume, tahrimu zakati alayhi wa ala alihi, ni uharamu wa kula zaka yeye pamoja na watu wake, watu wa nyumba yake, ambao ni haramu kula zaka. Kwa zaka hapa inaingia pia sadaka. Familia ya mtume hawali zaka wala hawali sadaka, wanachokula wao ni zawadi. Wa minha annahu illa lahu alwisal fi siyam, na miongoni mwa vitu alivyohusishwa navyo mtume Muhammad, amehalalishiwa kuunganisha katika funga, kama tulivyoeleza. Wa minha annahu illa lahu ziyadatu ala arba'i niswa, amehalalishiwa kuoa zaidi ya wanne. Wa minna annahu hilla lahu alqital bi Makka, amehalalishiwa kupigana katika mji wa Makka. Sisi wengine labda tunapochokozwa, lakini tusianze fujo katika mji wa Makka. Ukichokozwa unajilinda, lakini usianzishe fujo humo. Wa minna annahu la yurath, na katika sifa zake maalum ni kwamba mtume harithiwi, anachokiacha kinaingia katika baitu mali almuslimin. Wa minha baqau zawjiyatihi ba'da almaut, na katika aliyohusishwa nayo ni kubaki heshima ya ndoa zake kwa wake zake baada ya kufariki, yani hawaolewi wake zake mtume, ambao mtume kafa wao wakabaki hai, ni haramu kuwaoa wale kwa sababu ni mama zetu. Wa idha talaqa imra'a tabqa hurmatuhu 'alayha fala tunkah, na kama atamwacha mwanamke ndo haolewi tena huyo, kana mtume ataacha huyo mwanamke haolewi tena, haolewi tena. Ila ghairi dhalika min al-khasa'is an-nabawiyya, na tofauti nyingine nyingi ambazo walikuwa nazo bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na hizi ni baadhi tu ambazo shekhe kazigusia kwa haraka haraka katika zile ambazo zinamtofautisha yeye na umma wake. Qala walnatakallam an thalathin min a'zami khasa'is nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuzungumzie sifa tatu katika zile sifa kubwa alizohusishwa nazo bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa hiya, nazo ni al-Isra'u wal-Mi'raj. Hizi ni mbili kwa moja, Isra na Mi'raj, tutaizungumzia hiyo. Hii ni katika mambo makubwa aliyopewa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa umumu risalatihi, na ule ujumla wa ujumbe wake kwamba unakusanya majini na wanadamu, tutakuja kulizungumzia pia hilo. Ni la pili.
wa khatmu nubuwati bihi sallallahu alayhi wasallam, na kuhitimisha utume na yeye, yani yeye kuwa ni mtume wa mwisho. Sheikh anasema hizi nukta tatu tuna hitajia kidogo kuzizungumza kwa kina, lakini leo sisi tutakomea hapa. Katika majlisi ijayo insha Allah taala tutaanza na al-Isra'u wal-Mi'raj, lakini pia tutaona baadhi ya bid'a zilizozushwa chini ya suala hili la Isra' na Mi'raj. Leo tukomea hapa mpaka majlisi ijayo biidhnillah taala. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wa ahkam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum.